ziliko hapa tu mimi nimezikaa hapa usiku tu jana. Sisi ni bilisana nimezichukua. Wana mimi babangu alifundisha kucheza twist. Wana saa kilo changu. Eh? Nikitembea kama kina spring. Mimi nilitarisha maisha yangu kwa hiyo. Sawa. Nikakwambia wewe unihifadhie kwa masaa 12 yakakushinda. Mimi hizo pesa basi ningezipata mimi. Nikwambia hapa mtaani ungenitasharo barua mtaani. Siwapo na mimi sizioni wasio na wewe ziko wapi? Najipiga machipo sina nguvu. Mimi ni mtu wa male kwa male. Wewe ulinibebia tu baya. Male kwa male, male kwa male. Kirudi nipate umenitengezea fimbo ngapi? 3. Siza kukuchapa wewe. Wewe pumbavu nini wewe? Huyo mwenda wazimu hapo ambaye yupoteza vitabu na hata haezi kusema. Utamwachaje mtu pesa tumie tufua? Fanya hivi, nipende kamoja tu njisaidie tumalize hii biashara, sawa? Mwa mwa wi mwa wi mwa. Wataka njisaidie kwenye umati mimi bana. Wewe ulikuwa toroko kwenda wapi huko? Kwangu. Kwangu. Nakuhepa wewe ili usisikie harufu ya kinyesi, unapata huko huko. Kwangu. Pumbavu! Asante kwa kujitolea tuende litumaisi. Wewe ni mjanja wewe. Yule mwezi asemekana alikuwa na bastola. Alafu ni zinga la mtu kama vile ankosamu. Si mkubwa kuliko ankosamu. Kwa fanya hivi. Ngali fanya hivi. Nakuongeza 5. Nakuongeza 5. Tumsumi. Nakuongeza 5. Hebu nyamaza. Wewe, wewe. Wewe, kuja. Simama hapa. Mbavu. Hapa kwangu hakuliwi haramu. Ungekuwa umzipata, ningekwambia kesho yake asubuhi zipeleke police station. Beta, kila mtu apewe. Mimi ni male kwa male, male kwa...